aingia kufanya tally, mimi si not agent, it's not anybody. Eh. Aingia kufanya tally, wewe ni nani? Yeye ni agent. The truth of the matter, tutasinda na tutasinda, ufanye nini usanye nini. Hesabu imeisha. Na utarii. Me violently. Oh, because I'm a woman, because I'm a woman, but I have a right as a Kenyan woman. Sema Simba Madhako. Simba Madhako.